Basi sawa, kama tunavyopendeza kwenye green carpet, hata yeye pia amevalia vazi la green ambalo lina milimeta zaidi. Ni mwenyekiti wa chama cha mapinduzi CCM ndani ya mkoa wa Mbeya. Karibu sana mheshimiwa. Asante. Mimi naitwa Alfred Somba. Mwenyekiti wa CCM wa wilaya ya Mbeya mjini. Wilaya ya Mbeya mjini. Yeah. Karibu sana. Asante. Leo kuna ugawaji wa bima za afya takriban watu 3000 na zaidi, lakini vile vile miwani kwa watu ambao waliweza kupima macho katika uwanja wa Randanzobwe pale. Ni neno gani la kuambia leo hii wanufaika wote wa bima na ambao watapata miwani? Mimi nawaambia tu kwamba mambo haya kwenye mkoa wetu wa Mbeya na hususan wilaya ya Mbeya mjini yalikuwa ni mambo ambayo hajai kuzoeleka, hayakuwepo kabisa. Kwa hiyo kwanza ni jambo la kuendelea kumuombea afya njema na Mungu endelee kumtunza Dr. Tulia Axon ambaye yeye kimsingi ni mbunge wetu na spika wetu kwa kuwezesha mambo haya makubwa kabisa. Sisi kama chama huwa tuna mimi huwa nasema kama mwenyekiti wa chama kwamba sisi kama chama cha mapinduzi haya mambo makubwa ambayo ameanza kuyafanya na hususan tukio la leo la kugawa miwani pamoja na bima za afya, na toka ameanza sisi tulijua labda watu walijua ni nguvu ya soda kwamba mwaka mmoja tu alafu miezi miaka inayokuja ili jambo litakuwa lipo. Sasa ni jambo la muendelezo, sisi wenyewe kama chama linatushangaza. Kwa hiyo ni utekelezaji wa ilani ya chama cha mapinduzi, amekuwa anachangamsha chama, anakuwa anajua mahitaji ya watu wake kwa jiji la Mbeya. Kwa hiyo wana kila namna ya kujivunia kumpata mbunge ambaye wanajua atakanae muda mrefu, na sisi kama chama tunalithibitisha hilo. Asante sana mwenyekiti. Yeah. Nashukuru sana. Huyo ni mwenyekiti wa chama cha mapinduzi wilaya ya Mbeya mjini, ameweza kuzungumza na kongole kwa spika wa bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mbunge wa jimbo la Mbeya mjini, mheshimiwa Dr. Tulia Axon. Asante kwa endelea kutusikiliza.